Mheshimiwa Speaker, hawa vijana wametoka si kwa sababu ya finance ambazo zinawakwaza katika maeneo yao wanayoishi. Sababu nyingi zinazowakwaza mheshimiwa, nikitaja chache, kwanza ni kwa sababu ya ongezeko la school fees. Vijana utakuta wengi hawasomi, wamefukuzwa, wako majumbani wanarandaranda. Utakuta ongezeko la mambo ya university, pia umeme umeongezeka, mambo ya housing levy, ushuru umeongezeka maradufu. Utakuta hawa vijana mara nyingi hawana njia ya kujihami kwa vovote. Na vile vile pia ukiangalia vijana kama hawa, utapata ya kwamba wanaangalia, ukisema ukosefu wa usawa, ni kwamba nitatoa mfano wa makazi. Utaenda ofisi ukute kazi kuanzia juu mpaka chini ni kabila moja ama mbili. Na Kenya tuko na makabila zaidi ya 40. Utakuta mheshimiwa, nitakupa mfano bwana Speaker, kule Lamu Port. Ile Lamu Port kuna vijana wetu 100 walichukuliwa miaka 4 iliyopita wakiwa ni kama makashos. Na mpaka leo vijana hao ni vibarua, hawajawahi kuandikwa permanent. Na ni kwa sababu utakuta watu wanakuja nyuma, wako pale KPA wanachukuliwa, ati hii ni kwaya ya watu 100 wanakuja wanachukuliwa, wanaandikwa permanent and pensionable. Wale vijana wako pale miaka 4 bado wako vibarua. Ukosefu wa usawa kama huo unafanya vijana kuleta sintofahamu na taharuki. Mheshimiwa, ile poti kuhamishwa Mombasa, pia hiyo ni njia moja ambayo pia ilileta unyonge na udhaifu mkubwa Mombasa, kuonekana kwamba ni kama maonevu, kwa sababu ile ndio rasilimali ambayo iko pale Mombasa, lakini unakuta ilihamishwa ikapelekwa sehemu zingine, na watu Mombasa na vijana bado wanarandaranda, hakuna makazi. Nitakupeleka mheshimiwa, ukienda Witu. Witu ni division. Ikifika saa 12 inawekwa curfew. Wa upande huo hapiti huku, wa huku hapiti huku. Kwa nini watu kama wale wawekewa curfew? Kwa sababu wanalindwa watu wengine fulani pale. Kwa hivyo mambo kama hayo ya ukosefu wa usawa ndio yanaleta hii shida ya hawa Gen Z wamekuja kuamka na wameona kwamba hii nchi ni lazima kuwe na usawa, kwa sababu sote ni wa Kenya. Ufisadi, mheshimiwa Speaker. Ufisadi utakuta wanakuwa sacrifice ni wale small ship. Anaenda kushikwa director, anaenda kushikwa manager, na waziri ako free. Director na manager wanachukua order kutoka kwa wakubwa wao. Na wanaambiwa isipoenda hivyo, basi wao ndio wataumia. Na wakishachukua zile order, maneno inabadilika kukichafuka. Inakuwa wao ndio sacrificing God. Kwa hivyo mheshimiwa Speaker, huu ufisadi pia hata hapa bunge. Wabunge wanaitwa kwa PG. Wanaenda wanaambiwa lazima huu mswada mupitishe. Kwa nini mbunge akubali aseme mimi nimepewa milioni 2 kupitisha huu mswada? Kwa nini rais atoe milioni 2 akijua kama huo mswada ni mzuri, ahonge mbunge ili aupitishe? Kwa hivyo hiyo yote ni ufisadi kutoka juu mpaka chini. Huu ufisadi tunataka kusema kwamba ikiwa ni EACC, pia ukienda EACC kupeleka kesi unaulizwa unamjua nani, ama huyu umemleta kwa hii kesi anamjua nani? Kwa sababu mimi mwenyewe niko na ushahidi. Wakati nilipokuwa chair wa Child Welfare Society of Kenya, nilipata hii organization iko na ufisadi wa hali ya juu. Nilipoenda kupeleka kesi EACC pamoja na ushahidi, waliniuliza kwamba huyu mama ako connected na nani kabla hawajamgusa. Kwa hivyo haya mambo ya ufisadi yanaanzishwa huko juu yakiendelea chini. Si ati ni kitu ambacho kwamba ni ofisa ama ni mtu mdogo ameamua kujifanyia yale mambo, anapewa order. Hata hao wabunge wako hapo wakipitisha ile kitu, walipewa order na rais kwamba hii kitu ni lazima ipite, na wakahongwa. Kwa hivyo kama ni kusema ukweli, ni ukweli usemwe na mambo yajulikane wazi wazi. Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Speaker, tunasema kwamba ufisadi